It's your boy, Jamal Tong, baby. Another one. Big up for your nigga Tiger. Word, title of music. Word? No, tokea Kiguza njia kwenda Mkuranga, kule ambapo wenzangu wamepigwa changa. Walisema kuuliza si ujinga, sindi kantona aliandika kunielekeza. Kwa bahati mbaya karatasi imepoteza. Mi ni msanii, naweza imba na kucheza, ila sina uwezo zaidi kujiendeleza. Nimeambiwa kuna mtu anaweza nisaidia, maana wasanii wengi kwako wamepitia, ila nimeambiwa huwezi kumzania. Hajawahi pata tuzo la makala kumsifia, ana sikio la mziki voko na kiki, anakupa ushauri toa kile weka hiki. Tena mtangazaji alafu bonge la DJ, anamiliki studio mwite boss ukosei. Kamtoa Dalini Genius na Baby J. Huyo jamaa ametoka mbali na bongo flavor, si leo toka awali. Wengi kwake wameanza safari, sio mbaya ni kumwita legendary. Huyo jamaa ametoka mbali na bongo flavor, si leo toka awali. Wengi kwake wameanza safari, haina mbaya ni kumwita legendary. Meneja wa kwanza brother man Dully Sex, kabla dogo midu Mr. Blue have skills, mfano powerful four na alikuwamo. Jina sikumbuki, kila nikifuta memo. Mwanzo alianzisha New Jack Family, wakali wengi tu wamepita pale. Solo BJB, Dakota na Babu Tale, Takwa Daharan, Cool Crazy Lady Han, Kajala, Jawa, Alice Biduga ndani, Complex, alale pema peponi. Kuna kipindi alifunga studio, akabaki kutangaza na DJ kwenye radio. Alipofungua tena, mazima ikafunguka, project ikasimama, Alike akatoka. Kuna mtu anacheka, huku ananisikiza, siji ndo ye mwenyewe nemuliza. Huyo jamaa ametoka mbali na bongo flavor, si leo toka awali. Wengi kwake wameanza safari, sio mbaya nikimwita legendary. Huyo jamaa ametoka mbali na bongo flavor, si leo toka awali. Wengi kwake wameanza safari, haina mbaya nikimwita legendary. Listen again and again, au sio? Wewe ukifuata na ufuata utakufuata. Shaboy Jamaa Town. Yeah, I'm a guitar, I get around music. Salute, bro.